Mheshimiwa, ile sehemu ambayo ni kwa vijana ushafika ndio hii sehemu. Sasa ndio ile ndio nataka tuanze. Lakini nishaambia wale wengine sasa ndio wanakuja ile dinga dinga. Ndio ile sehemu ambayo ulisema kwa wao mwenyewe ulisema utakuja kutengeneza hii lakini imejenga karibu na barabara. Lakini watu wao nimewaambia lakini bado hawasikii. Ndio maana leo nimeamua tu nikuje nikulete hapo ndio waelezee kwamba hii kibanda na hii hoteli imejenga karibu na barabara. Na hapo ndio unajua ulipata kura kidogo sana. Lakini hapo wanajifanya wajeuri sana. Wanajifanya wajeuri sana. Ni kweli. Lakini tayari nishatuma ile dinga na kuja kwa kuoboa. Wewe ni mtu mzuri sana. Hapa area mimi sijapata kura. Eh? Wale umeniangusha karibu mimi nianguke ni hawa area ya banda hii. Unasikia? Chukua dinga tatu. Unajuanga ule jamaa? Nishamuita tayari. Funja hii yote. Nana kufunja. Eh. Na nani iko ndani hapa sasa hii? Hapa kuna sasa ule mkuu wa waise mwenye hii trader mwenye hii kiosk ndio wako hapa. Wewe bwana Hamed, amjaboni? Mheshimiwa, sio umekata area hii area yote area wewe sasa area yako yote karibu kura. Mimi nianguke kwa kura umenibeta wewe umenikula wewe nimekupea pesa ngapi mimi nimekupea pesa ngapi 12,000 yani kula hata stima ilipi hata sijapata kura tano wewe angalia tegemea mfuko yako sisi tumepiga kura hakuna hakuna basari hapa basari hakuna hii yote sikia hii yote haba bomoa haba yote sisi kampeni zote tulikuwa kuanzia kesho kwa sababu mimi wabomoa hii yote haba kuanzia kesho naomba hapa Mohamed kwa sababu nishaitisha kinga na tunakuja kubomoa kwa sababu hapa hii area nimeona mnacheza cheza na mheshimiwa mlikula pesa yake na sikia kuna mko jitokeza kwa wingi jijitolea mdanganyaji jitolea si time yetu tukasoma naye paka mwisho sasa umepita umekuta madharau sio msafi nimepita lakini nimepita kwa pesa yangu nisalimie basi. Mimi sitaki. Eh, kijana, kazi yako ni nini? Usinifike huyu jamaa. Usinifike. Aenda. Hiyo pesa inaweza kupeleka wapi? Mheshimiwa usijali. Achana, achana, usikupe hapa pressure. Tunaenda kwanza ile hoteli, tunaenda kufanya mkutano wetu na naita niko naenda kuwaita. Achana hawa watu usikupe stress. Niko naita tinga. Acha kwanza ndio nipigie ule tinga anakuja. Sasa hawa usikupe stress. Niko tunakuja kufunja. Ategemee mfuko yake. Atategemea. Tuma za hii yote wafunje, sawa? Eh. Kuna mkutano katika ofisi. Yo, chetu, kuna wakitikana ule, na kutana, sa. Na idara ya wana.